Buliku Ugandan Lifestyle ya manyanze uwaswa Emmanuel. Mwini mutia kansubide mulibulu unji mjewale kujie mkwasaganya. Ula mugamba jina letu watuguse ne Vyansi Reloaded. Of course, thank you so much for supporting Vyansi Reloaded. Awatugube la mwibale nyaba kubede episode zilo nuku vajetu hava. Up to now, mukolo mwini mkwamanyi. Nyo tuwe bazawa commentinga. Awa viewinga wa sharinga clips no. Mwibale nyo. Tuwe bazawa na febo na betukula nabu. Na team yune Ugandan Lifestyle sako. Niba na fewa sponsor wa fewa Rose Constructions. Rose Constructions kuziro msanfu. Munana, munana, chinana, mwenye, sanfu, mwenye, mchenda, mutano. Banso, ngazabi ya kuzimba. Wento, nembuza hako, kubona. Abajibela ko ngamba, Ugandan Lifestyle, abajigobeda. Nadala mchana Rose, Gamyansa. How you doing, sister? All the way from Canada. Let me hope you're fine. Then, na wasigade mwena. Worldwide, buliyamanyito weda ku Vyansi Reloaded. Gambachi, bisirikirwa Grace, nkutumide. Nentumira Asha Roy kutumide nentumira Faith Kawesi nawe nkulamusiza nenna msako anani yomeni nzizo abamalayo muri banji ne buli omu obera ngo tugobera mwine bizu binje nakuzino abamulemedde ebweru biki naye temugwa musubi bijja kuterera as time goes on atuli ku nsonga za Paul Praise, yeah, ne munawe, ebintu biata buke waka. Mugana ange Paul wa mchazi waka, okumuya ambako, kati uyo mkazi wata zumutu walako. Best friend we Simo, ya mchazi okumuyi samu mbeida yaka zigi zigi, ata pepeta mkazi we. Budu waku satu, tu watu genda mu jebi ya kugweda. Ate katulabia bitu mdewa jebi ya kugweda. Nze wa Semanero. Ameno. Amen. Jiba leko nyao. Samaki. Kola mburu. Ori bulonji. Ndade saba kuchariye ko. Yagara kumwamba shono nyeshi. Nzoko gera ko nawe kokozo mezeni. Usonga cha. Obusungo ina bunji. Nako wa saga akumanya nako wa abantu. Nenda soba tuba tubakola mugenyo abaze. Omwamo mukisana nyine tomaya chinchu chindese wa. Nizo kubanga zere nabi ndese. Ngata bi kuata ko. Kale ne yanziza mama. Sungo ina munji. Sungo ina munji. Tuli da. Agenda ese ndi mukwano gwa awo yasoma yatumye ko wana songa zili na bill 3 ekisoka chabyo na Paulo Simmative na nkola yo gwe mchana praise yes sir kijenya le yanga mbi yeyo Simmative ne bigina maso kula bo na kutuma ujonga ambeshi ubufunze funza nichukulesi ayisoka chabyo na angame tomesi zaka ubinyo tutamwa chitibo ngabawe sine wankubali mwafana wezo yewe nsimbi nebi tubiata buka tutamwa chitibo tutamwa wato chambala makuru mwavu mwavu tujile sobo zibu hee wamsanjwa mwavu ya galiko Kusambu gambe na mkuu wa nda, ni mbilo wa uzo miangitali hiyo. Kukusawa na kukwa wangu muenda kwa? Na mkuu wa. Katina ya kuwa wangu kufana yungo bafu mbido wa msajwa maafu. Umwana ya gado sivaka kabili, leozi msawa tazina, eze nyumba, wegamba, kudishimuwe la wonga, guwe mbunanzi wa, guwa wetika. Netika uvunanzi wa wakumula bidida. Wegamba, guwa vwe wantama, nesala wangu ne ampa kudishimu. Ana peze mvili, ngedeko autu. Ne wala wanga chakona chichati singa. Hey! Kwa kufuna msuja wana chichati wa dechibi. Luwati wa sana ya gada mwade saimu mkwano kwe. Nanti ya ina binde kaka. He waka wa manjili ya antibabali. Oli, saimu wanu wadu wa, gama kwa limu gani? Kaso imo. Saimu siya ba senza wano na senza upa ulo. Hii ya tu senza ntila ya bide edo. Katigo waleo chidawabu labi. Rachi, teyanga macho wage ndi wamo. Na hii alaba kunde tamu nyumba ya mkwano kwa hii ala katichawe chalizeko. Choro ya gara? Hii ya bide etu.
Ndozo huku mikiza nga ngalimu wavu gwali mukono gwena wakati njoli nagama kakusembezi mubele mwenana omele kumpimpi gwala wati wakati ya chama kumunyo wanifunyo msa jomna na wati atoze kune njana hawe anze kugamba chokola chichamu mkati koleche mufeko ye gwenye gala saimoni gwenye gala kati mufeko ono umarako ni saimoni ye nje umarako olaba ngurambuwe huli Yeah, no, no, no. Teacher always about a name. Teacher always a woman has. Yeah, no, yes, in Bayakuna, I am sent that I know such diagram. Go in and make his own woman. I tell you, I know what I know. And so the way we tumble, go what you always are. Well, we tumble, but sweet. What Jacob doesn't know where we Wakula chamu nyo, wani wadi wachili wakulu msa jomu na katika wakade Simon. Omutu kwa maiti mkwano kwa bao, buba kule mirimu, buba yama gana business. Nanti waga mbuli lako ita na yetu kundile mpisazu. Nwana wanga pao oina gana Simon, chacha chisinga. Kubanga yu mtu ufuguenda hapa. Yari mnye bisa nzo venyaka. Wachili chamu. Chito katili chimu wekende lezi vyokula. Wabida wange vyokusaga, na yisa gena kwefulia. Ojia kumweza nga Paolo tomu ichamuina nga nesai mtomu sigaza chino chukugamba Mwengani, goyo kila angana Nyiso kwa nga chukugambi nga nabdugoroza na hizi chigambi Gwaza wika na kusenga vili utivira vijia kumana vivei vijia kuzuka Nesi mawe vili zuka Paolo olimu dawa Webina amaro kuzuka kusola kwa Simon ni kuli dawa Gwaza wika uzechivu za chima kaka Simon tuwa sanga mkazi Gwaza singa wakazi unawo kutunja waliwe Gwaza singa Hake uimba Gwaza singa Hei, nao zwa mwusini. Gwazo chwa sanga mwukazi. Penta ya gala, ya nilasa. Omuti ya ndi wadda akuma. Nuku mikiza pao, nchoka mwitambu wako, mwari mwitambu. Chema zi wumitu mwata handika. Mwari mwata handika. Hei, aliwa kwe kunganya. Nga yeso nda weso, mwata ina fiu. Ngarina wa chulo chuka ni mwizo kwa ni mbao, ni mfuka kete nyoro. Kakula bichi. Sikuwa msude, sikuwa msula, sikuwa kendeza sendeza. Na msula bichi. Tienga takula bidida. Tiyakuwa ulichimu. Kani songa ngi just him. Echo kubanga wasala wo no sala wo chawe Paulo. Arode ku mkwano ku chichu cha chokole chisimu kwele chibi. Wali wadde omuchano yakalo omuntu omulala. Ni wakola nsobi. Kubanga bigamba kati bida makulu bikoze makulu masoko. Eh byange biwe tesiga bigambe maze ze songa ngi nawe chikule. Kani yongele. Ku bono manya. Obatu ya bidango. Ni yebina didira. Ko ni manya. Ndibulungi sina shinkanga ndibulungi natuka jeba Njanga chiwe Gwe Mane Ne kwanga metokenda ku bwana kitu choku Bana saibwa Sipo twali madeku Soko ni saibwa Bana Kwanga metokenda kuchamuka Chetu kutabudi, kuru soko tenere wansi. Mwaka ito wenda kukano vadechi. Vadechi. Buse uchi. Mwlesi, mwlesi. Vadechi. Buse uchi. Wanga ito wenda kumwane. Vadechi. Eh? Saimo. Chichi kuyongi. Soko kakane, chichetu kutabudi nyo. Saja paolo, vadechi. Ena mkaka. Eh? Vadechi ya msaja kwa zina yu. Msaja u. Msaja u. Vadechi. Ujimuji mani. Toji mani. Ejo kwa gara mkaziwe. Chicha yugira kecho. Mkaziwe chicha agacha. Uyu. Chicha yugiza kukama ntuwe. Urodawa le mkwano kwa? Hei, ila mkwano kwa. Simu ka. Uyo mkwano kwa. Ana. He? Uyo. Uyo mkwano kwa. Ana. Kukwe. Tetecho. Lema nami. Okusungo inabunji na. Omimanyi ito nacho tamanyi Ebanga lo mazono mchalo limanyi wa mnyubwa kama ende banga chi Mze simu wakaro yenda mkua Silika Na kowa Yivamu Ukubela wano yamulito Bwe yamulito kwa Nechitekeza nechitekeza utaniko mkwana Na mkwana Tuwa mkwana Na mkwana Tuwa mkwana Tuwa mkwana Tuwa mkwana Kwa sungu kwa kufutewa Tuwa mkwana laba chi Sigo wa mkwana Laba Kwe Bana Mume Chicho Oya ni yamulito Bana Ani Wabaya weta kusibu Sikuwa ba ingilia Nzile ba ingilia
Copy. Copy.
Chicho na wewe kubiona ngomkaza kuba.
Tu gagnes pour l'emploi. Tu ne tires jamais de mandat. Tu dois la gagner. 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 T
Kandi kutee chini chugoza mzingu. Uyagala kunja buwaza na angi. Tuhanko wa buwaza bichu. Tuwele watu. Musaja huli alimu kuyomba wa mwavu wazi. Tuwele watu. Uyagala nange kunja buwaza. Kuwa chaka nuna mboga na mboga. Ntia. Ni wangu wadi wabayamba. Wange wange. Nichitekeza achi. Ni wabayamba. Singa nye wabayamba. Halije jisingao. Nichitekeza kuwe wabu. Nabaku wabu enu. Oli alimu kwa nuku. Na mungu wabu. Tomu kubanga konesha wakona chibi nyo. Chibi wa. Echuka kumukazuwe. Atina mwe waka ku. Achogele na mwe waka ku. Mbanga nore. Kati uyo nore mbo kukena kuno nika. Achogele. Sina jenda. Uwamu hangarana. Mazo kumko zesate kati ya kano sila wakati sina jenda kwa. Sina jenda kwa. Oma. Bawa kono nye. Gende wa bawa. Ainzo kutu wala wala. Chemba yambi. Chemba yambi. Chiwe de. Sigwa ya malo tutawula. Kata tutawula. Saba yamba. Saimo. Saba yamba. Embelo msa jamajiji. Mwaga atole mkazwe. Aizo kutwala. Amulaze wano kwa singa no kwa galo uli damu yimi. Tomo uli de. Neka sajabu mwili kasajia kabinyo. Kwa singa we. Andazi kwa ya kala. Tamu agala. Uli msa jamu agala. Akwate mkazwe. Bambile wa. Tuli msa jamu agale nama. Timu wangu sebu. Biyo kwa bichamu. Bitya. Bichamu nyo. Ukwato mtu nongi yambo koko zebu. Wabato koko zebu bi. Musangu. Sichi ganyi. Sina wakanyawa. Naba yamba. Baje wangi. Nabankabila. Mbade mbalisa. Mbamwe samba suza. Cheche singecho. Mwesoti ngezi sina budi wa mwune. Haze, budi wa siwina. Afurume, agenda sange bawe. Saga dipu siwa bawe hakuwa teba kineba tamzobu la mwawe. Zisora kuweda na mkaza agenda kunja kwa. Masongo zuri de. Sina jenda kwa. Wata, zisipu agala. Wato unyakala kwa mani. Zisigenda kuweda na mwune agenda kunja tina sasa kiwami. I'm not going to be able to do this. Uwe sote ngele mkazi uwa. Haliwa mkazi uwa. Enkola gana mwe fude gwebawa kuchia hilo wakusudu. Na kujeka. Sikula kubeda na mkazi. Enkola gana wana wili ojono uji. Kujia kuwaza. Kajua gase kono kugola. Bawa wa mwite di malaya. Uwe sote mwite mkazi. Bawa wa mwise malaya. Bakulesi baku ya mimaka. Ukirizo kenda kumisaji. Tamla gende. Katugino sigazati. Bawa. Hele ya. Paula agenze. Nesa imo unu wa mdute katia ha. Ya furuma gende, amala kunko zesa, sinajenda. Zesa mnaamanya. Zeta mwesa mwanyi. Hadi zogwa kuhili, sinaya pite mina chimunja kata chikata. Munja kwe sotinga. Kwe sotinge? Sinajenda. Marumbe bao? Sinajenda. Uwo mwe kailila. Kula bimurunji nyo. Insonga mzila bie. Awasajja siba angu. Obwavu bubi. Omwana yagamba nti olumbeeru obwavu lunnemeza okuzaama zirina gye ngenda lumazeeko emirembe omwana yabiyimba wa frigo yagamba omwavu lwakola apoyi enkuba lwetonya Paulo obwavu bwamutwazaako omukyala oba kitegeera ne tunoonye sente mu mbeera n'esobola okuyinza okuba tulina nyingi naye esobola okuba nga zikubeezaawo gwe n'omukyalawo ne gweyagala ne famire yo wano kati ekyasinga okutabula Paulo ne Praise Zali nsimbi, uwa chitekira. Saimu mkwano kwa Paul enyo ya muta asamumbele mbi. Muna angu uluvanyuma ina amuli yako mchara. Kwa gamba vitu sibi yangu, uwa chitekira. So anyway, umulajia kubu za chivuzo, ntubule mingani. Ntubule mingi Saimu. Ye kwa njiza mchara wa munu uluvanyuma lukua ya bayamba. Na kwesa divadeji kubanga pota ina okasente. Oba tubule mingi Praise. Ata you know, ya tuka ni ila vida. Nti ya mara usendeza po. Chani wange yanga ati abakazi boba liwo kugenda na bisinga omukwana nga munaku nyo nomuza ku level ebira mune mitwale ebiri ebiri bo mutya ku level yebiri ebiri abana niko kunonya agendo muwe kye 5 be bachala ze mbera za kwe so anyway tunakwebera katusanga singa port ya spending asende zona kuzimalira mu chala Praise osanga singa te yagwa kitegeza go ino kufuga sente zo oyino okumanya wa woku mango gabiro mu chala so si kumwa ku musanyusa wabategeraganye bulunji nyo. That is it. Mwenda jemuli, abali mwuseze nja ulo. Canada, mtula banyo, abali USA, mwebali mkolo mwini mguwa manji. Denmark, mtugobelida. Take, mtugobelida.
European countries paka Bungereza yuna mtulaba sakuba nafe abali Asia continent ye yuna buli ali Asia thank you China muberako then tukoma nafe kwa Africa wano kutaka lyo mudugavu Kenya Rwanda West aban kwalo chali wango ku Westlands bakuita John Patrick you're doing a very great job kulamu sizo li Westland Kenya nawo tugoberera nyo then Rwanda wano wano mukwano wange bakuitani bakuita wa happy Oli Rwanda Kigali. How you doing? Then we're on a umsao umsao in a special way. You could meet the systems umsao umsao to meet the new nawe. We will do kwasaganya. Anyway, Rose Constructions, you take them sent to one. Okolom Guamani, but not for Rose Constructions. They're doing a very good job. Then, Edgar Cliff started in the team. I was a good debona. Never could take a table. She was so quang what you're receiving. Gabo Bifuna. Mobile Bluge.